My name is me, naitwa Washiraga. Nimekuja hapa kama mpango nimekuja hapa kama client na nimeona venye wamegawa vizuri advertisement. Nimeona iko karibu na barabara, kuna stima, maji haiko mbali, it's a very nice place. Mimi mwenyewe nilikuwa napita kuchukua mtu mmoja, nimeona hata nitachukua mingi kwa sababu it's a very virgin place, it's a very nice place.